Mtazamaji, kuna mabango ya Gen Z ambayo yameweza kusambazwa yakionyesha kwa siku ya kesho, siku ya Alhamisi, Gen Z waandamanaji wataweza kuandamana moja kwa moja kuelekea ikulu ya Nairobi ya Rais William Ruto, ama ukipenda State House. Hata hivyo, inasemekana ya kuwa bango hizo za kusema ya kwamba Gen Z wataweza kuandamana hadi State House, mabango kati ya njama za maafisa wa polisi wasiojulikana ambao wanapanga Gen Z waweze kuelekea State House ili tu wapate haki ya kuweza kupambana nao kisheria. Mwanaharakati Boniface Mwangi ameweza kufichua haya huku akionya dhidi ya Gen Z kushiriki katika maandamano yaliyopangwa kuweza kuelekea State House siku ya Alhamisi, akitaja kuwa ni mtego hatari wa wanapolisi. Mwangi alipendekeza kuwa mwito wa kuandamana hadi ikulu unaweza kuwa njama ya kimakusudi ya huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS kuzua makabiliano ambayo yanaweza kusababisha vurugu na kukamatwa na kuumizwa kwa watu wengi. Katika ripoti yake kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, nikimnukuu, "The poster asking Kenyans to gather and then mandatory march to State House is a psychological operation by the National Intelligence Service to confuse us. Protesting is protected by the Constitution, but gathering to march to State House is a death trap. Stay woke." Hata hivyo, Boniface Mwangi alionya juu ya hatari ya asili katika kuandamana kuelekea eneo nyeti na salama kama ikulu, ambapo uwezekano wa msako mkali ni mkubwa zaidi. Wafuasi wengi wa maandamano wanakubali umuhimu wa kutumia haki zao za kikatiba, lakini pia wanatambua hitaji la kusawazisha hatua hizi na kuzingatia kwa usalama na athari za kimkakati. Wakosoaji kama hawa wa kauli ya Boniface Mwangi wanahoji kuwa maonyo kama hayo yanaweza kuzuia matamshi halali ya upinzani na kudhoofisha kasi ya vuguvugu la maandamano la Gen Z. Je, mtazamaji, wewe hapo nyumbani, je, utaweza kujiunga na maandamano haya ya Gen Z ya siku ya Alhamisi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.